Meet. Katibu katika wizara ya wanyama pori na utalii Sylvia Museia amesema kwamba waathiriwa wa uhasama baina ya wanyama pori na binadamu wamelipwa fidia. Akizungumza mjini Nanyuki, kaunti ya Laikipia, wakati wa matembezi ya wakfu wa Sangida, Katibu Museia amewahakikishia wenyeji kuwa waathiriwa hao tayari wamelipwa pesa hizo na zipo kwenye akaunti zao. Baadhi ya waliolipwa fidia hizo kote nchini ni wale waliopatikana kwenye ajali kati ya mwaka 2014 na mwaka 2018 na wakaripoti. Serikali inaendelea kuwalipa fidia waathiriwa zaidi. Transport, buildings, roads, lack of communication of inclusive policies and or of views among many. It is in this view we wish to call for constructive dialogue to say children with severe disabilities are like it. Thank you. An organization that was... Aya, alafu, even though mbavu tunaingia kwa speeches zetu, which won't take much time, tukianziwa. With equal opportunities for all, and as our annual fundraiser to support the Sangida home. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewataka